anasema ati nganga ako na pressure. Sijui nganga anataka kujinyonga. Nasikia amekufa. Umekufa mapema kwa nini? Ugekaakaa. Mjinga wewe. Ugekaakaa uone mdomo wako ndio inakuua. Unaropokwa na mambo. Inaniumiza sana kwa sababu tangu nitoke gerezani. Mimi nimehudumia nchi hii. Kuna mtu nimemtumia 5,000 this morning. Nilimwombea. Ana kichwa kimebaki wazi. Kichwa chake huko nyuma kimebaki wazi. Nimempigia simu saa hizi nikiwa hapa Nigeria. Nikamuuliza brother unaendeleaje? Kaniambia tangu niombee. Nasikia mzuri. Haitoki usaha. Nini? Itoki usaha. Na ngozi inatoka. Nikamuuliza na uchungu unasikia? Kuja. Kasema si kama ile nilikuwa nasikia. Eh, kamuuliza mke wako yuko wapi? Kaniambia mke wangu ameenda kwa kutafuta kibarua. Nikamtumia 5,000. Sasa mimi naulizaga wa Kenya. Nini niliwafanya? Nini niliwafanya mimi? Huyu Mungu wangu ni nini aliwafanya? Ni nini niliwafanya mimi? Niliwafanya nini jameni? Hicho ambacho hakiwezi kusameheka. Nimewasaidia watu mimi kutoka nitoke gerezani. Nimeripia watu manyumba. Nimewakoa watoto wenyu. Nimewatoa watoto wenyu kwa shetani. Wale walikuwa wawaue nikawakomboa. Lakini kila mkikaa tu mnakaa vile ambavyo mtalinyamazisha. Mungu awakumbuke tu. Awajalie rehema zake, lakini siku moja kuna mtu atajibu. Siku moja tu kuna mtu atajibu. Inaniumiza sana kwa sababu I don't know what I can put this, but Mungu akinipa nafasi anisikilize tu dakika moja. Hii kesi nitaipeana kwa Mungu. Wakubwa wa serikali na wale wananiandamana. Ijulikane tu kwamba mimi ni punda. Na ni Yesu amenichagua mimi. Siku wa pray. Usiku wa leo nilikuwa nauliza Mungu, kwa nini Mungu wewe unanituma mimi? Mimi si msemaji, mimi si kusoma. Kwa nini usitafute mtu mwingine umtume? Nikamwambia Mungu, Musa alikwambia, si utafute mtu mwingine mwenye kusoma. Si utafute mtu. Musa akamwambia, mimi si mnenaji. Mimi nikamwambia Mungu leo, Mungu najua mimi sina character hizo. Sitaweza kupraise watu hawa. Kwa nini usitumie mtu mwingine? Bwana akaniambia, atanipa neno moja. Na nitafanya kazi. Let me talk about it. Maana inaniumiza. Kwa watu mliosoma mna madegree, mmetoka university. Badala ya mkae chini mtueleze vile tutapata Mungu. Mnakaa chini mdiscuss vile mtanyamazisha nganga. Kweli mtaniweza? Kweli mtaweza hiyo? Mtaweza kweli? Wakubwa mtaweza kweli? Mtaweza? Hiyo inakuja mtaweza kweli? Hiyo kitu inakuja mtaweza? Mtaweza bila nabii? Mtaweza? Niliwaambia bendera yenu iko kwa miti. Bendera hiyo nchi iko juu ya miti. Niliwaambia hiyo iko juu ya mti. Mtaweza kile kinakuja? Mtaweza?